Arafa. Aliulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu saumu ya hiyo siku ya Arafa. Qala, akasema sallallahu alaihi wasallam, yukaffiru sanata almadhiya walbaqiya. Inakuwa ni sababu ya mtu kusamehewa dhambi za mwaka uliopita na zilizobakia. Yani hizi siku zilizobakia mpaka mwaka utakapoingia tena, kulingamana na mahesabu ya jua na mwezi, basi mwaka utakapomalizika itakuwa mtu amesamehewa dhambi zake mara mbili. Dhambi za mwaka uliopita, yani katika mwaka huu mmoja mpaka umalizike mwaka huu, kuanzia mwanzo mpaka leo, mtu atakuwa siku ya Arafa dhambi zake ndogo ndogo zote baina yake na Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa mwenye kusamehewa. Kisha baada yake kuna dhambi zingine mfano wake, atakuwa ni mwenye kusamehewa mpaka mwaka umalizike. Na maulama wana istimbati mzuri katika masala haya. Wanasema kuna dhambi ambazo umefanya baina yako na Allah subhanahu wa ta'ala. Pangine ulete istighfar au usilete istighfar. Ukiacha kuleta istighfar na dhambi hizi ni baina yako na Allah subhanahu wa ta'ala, kuna dhambi zafutika kwa aina tofauti tofauti. Kuna dhambi hufutika baina yako na Allah subhanahu wa ta'ala kwa sala tano, as-salawatul khamsa. Na kuna dhambi hazifutiki kwa sala tano mpaka Ramadhani, mpaka Ramadhani wa Ramadhan ila Ramadhan. Na kuna dhambi jumaa mpaka jumaa. Na kuna dhambi yaumu Arafa mpaka yaumu Arafa. Kwa hivyo kila dhambi kuna sampuli, ina sampuli yake. Na dhambi inatoka na udhu pia vile vile. Na kuna udhu vile vile, kuna aina ya dhambi ambazo hufutika kwa sababu ya udhu. Kwa hivyo kila makosa, pengine hata ukasahau kufanya tauba. Ukasahau kuleta istighfar. Ukawa na ile taswif, nitaleta, nitafanya, nitaomba msamaha bado ni kijana. Lakini ukifunga Arafa, kuna baadhi ya dhambi ambazo hazifutiki kwa juma mpaka juma, wala swala faradhi mpaka swala faradhi, ila kwa yomu Arafa mpaka yomu Arafa. Ndio maana Mtume akasema siku ya Arafa inasamehe dhambi. Sasa dhambi gani? Ni dhambi ambazo wewe huzijui au ni baina yako na Allah subhanahu wa ta'ala. Dhambi zile umeleta istighfar, pengine hazijaweza kufutika kwa sababu yani hakuna ikhlas ndani yake. Lakini utakapofunga siku ya Arafa kwa ikhlas lillahi subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala akakufutia dhambi fulani katika dhambi ambazo zimekuwa zikikusumbua. Baada yake ukimaliza ile somo, wewe mwenyewe ukaona alhamdulillah, kama roho yako imetulia kuhusu tauba yako na dhambi fulani ambazo Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amekusamehe kwa sababu ya somo ya Arafa. Wallahu alam. Naam, jazakallahu khairan, barakallahu fika. Naam, shekha, na jumaa hii ama